Viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali ya Rais William Ruto hii leo wamemkemea vikali aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta, huku wakimuonya dhidi ya kujihusisha na chama cha Jubilee. Wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, viongozi hawa wametishia kumpokonya mafao ya kustaafu, yani retirement benefit, rais huyu wa zamani Uhuru Kenyatta. Kwa upande wake, mbunge wa Iyara Kanini Kega amemuomba Uhuru Kenyatta kukoma kukiongoza chama cha Jubilee, huku akisisitiza kutofanyika kwa mkutano wa NDC kama ilivyokuwa imepangwa na kiongozi huyu wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta. Viongozi hawa wamemtishia Uhuru Kenyatta wakiwa kwenye shule ya upili ya wavulana huko kaunti ya Isiolo. Hivi karibuni kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta amekuwa akitishiwa na viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza dhidi ya kujihusisha na siasa za chama cha Jubilee, huku wengine wakitishia kupeleka mswada bungeni ili kumuondolea Uhuru Kenyatta mafao ya kustaafu, yani retirement benefits.